Aba agena ni baso kabaji medobo. Umana ajivubye. Ajivubye tajiganyiza kwe yungene na soka ajinywele zao. La haura. Ni baji kuata ni manji. Geno kudamo jikubanga. Ticha asobula gena masu. Ticha asobula gena mabiga. Ni baso kabaji vuba. Baji kubama robo ni baji vuba. Ya ya ya. Kaino bamu kuati dao ni bamu nywele zao. Aba ni baso kabatavala. Wata deo bamu funze ngeisera wa. Teri kugena wapana kukimbia. Ya jikubana jikubagia zona. Mamaso ni mabiga na inga wa. Awe njini tefahu. Abana bajifubye. Banyinywezeza. Kati sawa ya kulumba. Nasoka yekanya. Nabali ingira. Ngabaku watikuwa kusembila. Ya gambacha. Kari. Kati soka turabi. Na afurumayu. Njagala wekanya. Agent 47. Nagami tulika hitman. Vija juna inspiration ngabuli jo. Labatakari. Sinatoka kubamanda. Mbwa. Ajikunkumula ngasenini. Nebuso kabukiri ya kutaka. Tapowa. Gashia. Nato kase kurabu, njia kala wekani. Yuyo, labatakati, chavaita uwasi. Mbavayo, kalika malika sekula na chara. Nasituka, kubabu na bubi, nari oka imirira. Walwaka na kaja, yatema ute mikaguwa, neke kata kutaka. Gashia mbaza kucharo. Nasoka kwata muzei. Na chara na ina kwata siru watu.